Kwingineko mtazamaji ni kwamba kesi dhidi ya seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na washtakiwa wengine watatu kuhusiana na ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.1 udhamini ya elimu ya ng'ambo imeahirishwa baada ya upande wa mashtaka kukosa kuwasilisha ushahidi ama mashahidi zaidi ilivyotakikana. Hii ni baada ya ushahidi shahidi watano na ambaye ni wakili wa kaunti ya Uasin Gishu kukosa kufika kwa madai kwamba alikuwa anahudhuria mkutano wa kukadiria hasara zilizosababishwa na maandamano wiki moja iliyopita. Meshak Kimeli, shahidi wanne, alieleza mahakama kumbukumbu za mkutano wa kuteua wasimamizi wa mpango huo na kufungua akaunti ya kuweka fedha hizo za elimu ilikuwa feki, akidai kuwa hakuhudhuria mkutano wowote. Hakimu mkuu wa Nakuru Peter Ndege aliahirisha kesi hiyo hadi 22 mwezi Julai. Kesi hii ina mashahidi 202. Mandago. So you have nothing directly that you did it. What I have come here is just for them. So who among the three do you have a problem with? I don't have a problem with anybody. I have a problem with the minutes. Okay. The minutes.